umeenda si county kama sisi hatuko. Unasikia? William Samoei Ruto ameenda kudanganya maguka wetu huko, mashosho wetu huko. Na kuna hakuna kitu mbaya kama kudanganya mtu mzee. Huyu mtu mzee ukimdanganya, William Samoei Ruto mtu mzee ukimdanganya, hata kama hajakufa lakini ulale, utamuona tu kwa ndoto. Kwa hiyo mimi ningependa tu kuambia wana Siaya huko, kwanza mimi natoka game. Ningependa kuambia wale watu wa Siaya, musikuwe brainwash. Kwa sababu hata mimi nashangaa sana nikiona watu wa Homa Bay wanafanyia hivi William Samoei Ruto. Unajua hata kama William Samoei Ruto amekuambia kitu mzuri, cheka tu kindani. Lakini usimuonyeshe kimkono eti nini unacheka. Huyu jamaa ataanza kumambo na kutenga vitu mingi sana huko. Kwa hiyo Mr. William Ruto, Siaya tunataka ma supermarket 10. Supermarket unataka 10. Na tunataka lami, kwanza mimi nataka lami kutoka kwa geti yetu hadi center. Kwa sababu ni maendeleo ndio Mr. William Samoei Ruto anapeleka Nyanza. Sasa tunaongelea maendeleo. Na nimesikia tena ukisema eti wewe kama rais wa Kenya uta make sure huko Lake Victoria umejaza masamaki. Hautaki samaki kutoka China. Sasa pia sisi tunajiuliza kama wananchi, hizi samaki utazitoa Germany ama utazitoa France? Na Gashagwa, nasikia unasumbua William, nani unasumbua Uhuru Kenyatta na simu. Unasumbua Uhuru Kenyatta na simu. Na wewe unasahau mulikata miti zake, muliiba kondoo na mbuzi. Kwanza kuna zile zilifa kuzaa mwezi hii muliiba ikaenda. Kwa hiyo sisi tungependa kuuliza Gashagwa, je, tungependa kuuliza Gashagwa, unasahau ulichukua kondoo ya William Samoei ya Uhuru Kenyatta ukakula na watoto wako? Kwa hiyo Uhuru Kenyatta, mimi ningependa kukuambia hivi, zima simu, tumia line ya France yenye Gashagwa jui, hii yenye anajua block. Kwa sababu hakuna venye Gashagwa anaweza sumbua Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ndio mtu ametoka kwa hiyo kiti kama amekasirika sana. Unaiba kondo zake na sahi unamwambia eti William Samoei Ruto unamwona Nyanza mingi. Na William Samoei Ruto wewe pia wewe mambo ya kwenda Nyanza. Nyanza kuja, sisi wajaluwa tupendangi fake promises. Mimi ukini promise nitakuja di state house. Kama sijui state house nitagoogle kwa nyumba yako unipe zangu niende. Hakuna haja ukuje Nyanza na udanganye watu wa Nyanza. Na kama we are in a democracy nation, William Samoei Ruto, nikisummarize Mr. Speaker, kama tuko kwa democracy nation, unafaa kuachana na mambo ya kusumbua Pastor Ezekiel. Kwa sababu ukiona Kilifi, Pastor Ezekiel akienda Kilifi anaruhusiwa kuenda kupeleka chakula, lakini akienda kupeleka mambo ya Mungu kuhubiri huko anafungiwa. Akienda Kakamega akipeleka chakula huko, Pastor Ezekiel ni mzuri sana. Akitaka kuomba ni mbaya. Kwa hiyo William Samoei Ruto, tunakuomba, na mimi kama Oria nakuambia tu hivi, wachana na Pastor Ezekiel kwa sababu huyu ni mtu wa Mungu. Na huyu Pastor Ezekiel hataki chochote, hataki kukua rais, hataki kukua dio, hataki kukua MCA. Wachana naye, na sisi nyota yetu usituibie. Mwisho kabisa ningependa kuongelesha sasa hii ni party yetu ODM party. Sawa, nikisummarize. Sawa, nikisummarize, ningependa kuambia wananchi. Imeisha.